He won the elections. More drama as details emerge on who actually won the presidential election on August. Welcome to Erran Media News and remember to subscribe. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa humu nchini Herman Manyora sasa anasema kwamba yeye ni miongoni mwa wale wanaoamini kuwa rais wa sasa William Samoei Ruto hakushinda katika uchaguzi wa Agosti 9. Mtazamaji, huu ni mbonjoepo ya mjadala mkubwa humu nchini huku wafuasi wa pande zote mbili, ule wa Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga wakishikilia kuwa mtu wao alishinda. Manyora ameshikilia kuwa anaamini Raila alishinda kweli, lakini ushindi wake kwa njia ya utata ulishia mikononi mwa Nabii Ruto ambaye ameendelea kushikilia wadhifa huo. Mchanganuzi huyo anasema ili ni jambo la wazi, Raila alishinda na wale wote ambao wanafikiri kuwa Ruto alishinda kwa njia safi wamepotea daima milele. Katika taarifa aliyochapisha kwenye mtandao wake wa Twitter, Herman Manyora alisema hivi: "If you believe that Baba lost this election, then you are lost and I have lost a friend." Rafiki huyo mtazamaji ambaye Herman Manyora alimpoteza alikuwa anamrejelea David Morathi, vile vile mshirika mkubwa sana wa Azimio la Umoja, alionekana kutofautiana na rafiki yake kwa kumwambia kwamba Herman Manyora amekuwa katika mstari wa mbele kwa kuambia Wakenya ni nini hicho hasa ambacho kilisababisha Raila Odinga kushindwa. Mtazamaji, kiongozi huyo wa muungano wa Azimio la Umoja amekuwa akilaumu kushindwa kwake kwa mara ya tano sasa kutokana na wizi wa kura, na amedai kuwa IBC ilimteua Ruto kwa mshindi japo ushindi huo ulikuwa wake. Lakini Ruto na washirika wake pia wanadai kwamba waliibuka washindi, huku wakipuzilia mbali tuhuma za Raila Odinga na kusema kwamba yeye ni mtu anayeshindwa kila mara na hataki kukubali kushindwa, na asiyekubali kushindwa basi si mshindani. Wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili la Profesa Herman Manyora, mchanganuzi masuala ya kisiasa humu nchini, kusema kwamba wale wote ambao wanaamini Ruto alishinda kwa njia ya halali na kiukweli wamepotea daima dawamu, yani daima milele? Unaweza toa mchango wako, uwanja ni wako, twende kazi.